Oeka, leo neidhari ya usha jamu kana soda wa Fanta. Fanta, ni soda ya tumako usha jamu ke, akrowe jamu inyo kaigua kuria ruipo. Akrowe inyo mo kaigua uzogu na medha iguru. Todo soda wa Fanta, ni ure haka gikeno. Heria mwena arata kana family mo kiria, tigirira medha ine mwena soda wa Fanta. Fanta, kala e... Safi, safi, mitabu ini akameme keo kamo igi nige to mansaimo. Nina nige to katatoke homoka. What a Wednesday. Mm. Atari kidada tu. Yee. Mm. Yes. Kuyetaga. Mm. O kahora, kahora. Atari utuko, aduma deshe to marore te video ninyo liu by the way. Yee. Adorama mkirete jajo. Yes. Eno ya uso kurondi yodoro na tayo nasiro. Eno ya, mudu ya kudesho ya keri. Mudu ya kudesho ya bereri. Yee. Akakoya aduma na hudiriri ya muno ya keri. Mudu ya kona taigandira. Ya kona taigandira. Yee. Nela adhi siro muno toti desho na arema deshe to igiri gire kamata kiri marakinya video ni mo. Eti ya iki. Ini. Yee. Neo keta mudu ya tekele kukidesho. Na wale mana adhi kwa ya kura mudu ya kwa ya kura. Tarude kwa na kura laiki pia kwe I am a very good person. Ndiro iwa? Yee. Mm. Mwenji huwa, alea mea adekidete ta aikia akura kuligana mburuga meruwa kamitea IBC. Alaika hati alea meki, alea mea yumiriti ya kwe akura matikinye tamakana meri. Yee. Isiko kea buge keu. Yee. Kira keu odi, kina odi idhano. Ta imagini odi idhano. Atu matikinye tamakana meri. Hei nito kukua odi, dekuti odi adekidete ya dufote. Yee. Yee. Na nilai kwa mwote nyoma ni maruga ni mako odi, ma, target ya ono kwa adekidia du. Ikuminere hari o gituo. Ini. O hari gituo kira kigeto. Kira kona ni nore na gue. No gue so ko kore kosi pese ki me ko na makiri makiri ba do makana meri. La nore ke gue de. Le dron ta ni ko social media ni ri. So adwa igia ri maga ko makenda iturwa ri. Itiganete ri. Ni ni ngoma ri yumiri ko na mudu andikithi aki akiuga aki go social media ki randu me andikithi. Na no wega by the way. Is important ndo me andikithi. No no ni afata ile go thiri ri. Ginya kuria ri kuria ndu kuria ground. Eh. I tondu ri utia ndu the makiri wa ki randu ri angikowe na followers ngiri 10 ri. Neguo. Na ni ana Nairobi ri. Na ri uraruga manyiri ri. Ri nu wona ri hau na. Eh wega ni kwira ri ri. Ndu we na ndu angiruga ma wika na ko. Eh. We wa mele social media kare ko sio kina ngathi ndi ri mbere. Ground ye e bara. Kondo ena mahodero. Ena cost. Ole zila chesikeni. Eee. Kande ena gaitheru. Eee. Graudi. Eee. Graudi itakagi museso na kuambia. Yes. Eee. Graudi ne kritiko. Eee. Kande ena gaitheru. Tani koloke na kuu by the way na days by the way. Eee. Ukoneki ya tuwe tolini. Yes. Kwa kuna kwa jina chesikeni. Korona kaiga nari. Kamu chesi. Ukali woke nikire kukia koke ya koya. Na hati nikija na makabu. Eee. Eee. Yes. Kwa nato nini by the way? Kanini vio by the way? Kwa nga kuna kuhu gira audi taru mahikete ya dhukuru. Kwa kuna kuhu ya nika asara ndike. Ukero ni hindi Kenya mwenye retu wakandoi. Itako pipi kasita kwa kandoi. Gredi. Pipi nisi ya kule isi ya dhivitari. Itako watero mbapa gire dia. Playgroup. Kone yo. Kana nyamu ya kimaruga hapa iwa playgroup. Pipi one. Pipi one. Pipi one na pipi two. Eni. Ke hau. Eni kwa kari. Yes. Wewe watu kuma kana ni waga hivya njina hali. Waga hivya njina na umita huku Nairobi na noko ni neiba haule. Tono njina nake li. Yes. Wakimuti kia takisa kialeo kaili tukanini. Kita kishokila eke hileroi huku uke chakikeu. Nake atu anatu tatu. Nake atu anatu tatu. Waki uke siri wa muka hivye. Tono mwakilio kaudo. Oguo. Kako kerele oguo. Yes. Uke siri wa muka hivye. Uke uke kako yete hanko. Hanko. Yes. Waka sasa. Aya fuwa. Ehe. Wako ya ni aje, niko sawa. Ie. Wako ya unasoma, Unasoma class gani? Niko playgroup. Shule enu inaitua aje? Naitua Kips. Na mwalimu enu anaitua nani? Ticha. Aya usome kwa bidii unasikia? Aya sawa bye. Bye. Ukona katika choke ba bye. Kabidi bei yangu. Aki yana.
Egeira irima
Ground ile rabu jaza. Ere tika guoya. Eke kwire. Ugeciria riu ri. Riu ukiumagare. Ee. Ee ugithi. Yes. Rire kwa githie kwa matatu to ndukire na mutaka ya. Ee. Ugeciria umagare. Uthie thitage. Uthie thitage. Ee. Ukamba to ngwa igwa the kata kwa natia. Igutie na kaoru. Ndukire ho. Ee ohega. Ayo tire na oru. Ah to guko guo. Ee. Ee. Ah riu agithie atia. Ah, leo na drage ukete hoye do leo tutina kiona na hoye na hoye do to na hale ya. Turaririe wega we. Ah, leo kama akimundu gike ni twaririe kana to ndugire rimwe mani. Tigo no konde igana. Tiwana. Ndana kama alwe te hebe mwe. Sasa wadira pia kazi pesa ni sio sio. Oje ndeta pesa dige. Igana le poe. Aya kawe kadudu. Ndio. Ojo na kama temetwa rimwe. Eh. Yes. Ah utoanisha. Eh. Igana ni ukumunengera. Ni ukumunengera ko mutumira thimoine. Na gakora ndukamutumira thimoine yake tondo yake na buriza. Eni. Eh. Ojo ni ukumuikeria. Eh. Ukinya stage ri. Yes. Ukinya stage. Eh. Ukakora driver na ikanga ri. Eh. Mari thukuru imwe. Magana o driver na ikanga. Pa ikanga ri na kuona mbere. Eh. Ah we. Modo aka mama. A ver, diga muete a mani de qué. Ore ora mira goku. Ore koka. Eh. Wa gidi. Wa ni ona le une muete ore ko le na digo e konete. Ah, atiriri. Ni ndwe by the no tukenagia muno ria tu ko ria by the way. Eh. Ukaigwa atiriri. Kamojo. Yo ukata. Ah. Eh, konate kamojo. Ukaigwa. Ah, ba. Oko digo yo tiraga ida ni covid ni okire. Tika kanyamu. Katoka ata kwa ona covid. Kama tigira mele. Ajora kama tigira mele. Eh. Ndoka kingira ngari we kete. Ucoke. Uke wacoka. Eh. Ndo ukiwa ukinya guku ri. Eh. Ngirita ida tuka na inya ri. Sia kuma mosie kwanyu. Ani. Ari okuhingeire budget yaku. Ani. Ni wathi excess. Ani. Eh kuruta ngirita inya. Imagine kana kokenye we kana. Eh. Urogisemania na tutatu igoto. Anko. Anko kata, sasa. Poa. Niaje. Poa, wewe unaitwa nani? Naitwa Lucy. Lucy wa nani? Wa Wajiko. Wajiko mgani? Waguka. Wewe ndio akoratu, wewe ndio ungekula uto wa nicho. Wewe akoratu ungeha huko kaliga wale yako ni hao. Ndio amatiite. Aje zake matiite. Ndio ni hao. Utaki wewe ni hao. Ni wewe wa Wajiko ni waguka ni wakimenya ni uriku. Eni. Ni tondo akiri wa itura. Ni tondo ni Wajiko waguka ri. Wajiga na ororiko. Ucio. Ni tondo gagitaga ithe wa nyina. Kamwitaga guka. Ni wale na timo embaletwa. Tuna tu by the way no tuli kuma thutha. Uto wala na tuginya nduka ya hali hao angemani. Utige watu eteria thwiti. Anakagumu. Tuakena. Yes. Wadi tukera ta mamu wao. Chukua na kata. Nanko alikuwa makuja. Ato kwa lila kagumu. Haka mjyo tonu niki. Mwamu henetia naka ikira kiki. Akira keuri ya tenini. Ako mwote na kura mwote. Mwote na mwana wake. Mwana wako wa mwote na kagumu. Utike nwa neka nila atuwa lilo. Utike nwa neka nila atuwa lilo. Kira hodi na kura ni kritiko. Kira hodi na amu sezo. Yes. Kira hodi na adu makere ya uzi na kumudu wale kila majochio media. Kika mwe umbeli ya yaduwa kule mkuru ini mkwe kula. Na yao kire kuku kia bu. Kata po MP 2022. Mkuru ini MP. Mkuru ini MP. 2022. UDA. Kira makama green. Mwaandikie taiki ya gura. Taiki ya gura. Andu hothie ground. Ground is stiff. Yes. Ground is na musetho. Eh. Ground is very volatile. Yes. Ari ke utonya kuria. Ni kutwanishwa. Eh. Nikona andu ikimakimithema. Ucoke ogwete tukiugo mamenyete we ni urenda giti. Ah, waje ni urenda giti uigwa gatiri muthi yake akaiga ati. Aje mwana go aiga ati ati ni ukwenda giti gu. Eh, 2022 ri. Ndireciria kuruga ma kya MP. Mwana ri uite ici chokora tu igithina kure mwana wa rugongo. Ngoragia ni mwaritie na ile wa jenga. Ndio ati kani twaritie nake. Na ona dina green light yake. Ehe. Ya kuruga ma maudu mothe ri. Ginya kira ndukithirwo nete ni kore tu ngi ko weekend. Na ni akugweta ire ni.
ni arajire he na athuri arenda tunyitane nao na tumenyane nao guku are ne mobilizer yes guku no ndo tina kiaria details tondu ndirari henyaine ndwino agichokire Nairobi guku ndukimenya maundu ria maikaraga ina nikiri wonete ginya weekend yo weekend ni ndiroka ni getha ngione ground uri ngimenyane na andu wega ground ni ureka wega weka wega mbai the no nyame ngikwire atiriri Gira udiran diran dah ini loh. Ia bercerai di tarik ini. Nanti deh hari dia biar tuan diran menyorak wika ini. Okey, saya dua kami nomor. Ia. Ia aku. Ia. Malah dah kita kira ko. Kau. Kita kira. No dah kira dah ibu ada masih kiri dia tuan dua jenis baki kira dia mukul ini makot tuan ini dah jengkal. Ia. Tiada tuan nak bodoh nak kau nak kira itu lah diriku. Riri itu. Niu nang gue dogo kabulai. Ia. Okey, aku akan mesti. Ia. Riden. Dia dah tui kareli, tuaran neri. Ii, ni nak. Yes. Tuaran neri ni nak. Doa kafir ide ni. Nanti tu nabi aku dia nak yoli. Nabi kita cuma bayar doa nanti. Doa kafir ide ni gak kuari. Jadi mana kafir ide ni gak kasar dari Rusia ni. Tadu nau doa korona kuda nairo fihana bisa menurangi karena ada orang mana kini tidak mahu nasi. Tiga, tiga. Ii. Kau nak kira kafir ide dia nanti dikira nanti memang tu aku nak dia mungkin mai tamaiki. Duka gak pilih tak kira ide. Ii. Kau mungkin dah tahu kena koko hotel kali. Ogekoroha mbaida inyari. Ngeze kwekinye mbaida mugu wajari. Tukoro tulikani. Tone maundu merika na matatu mabata. Ingera ukwe maitura liku. Riri. Maitura riri. Maitura riri. Igana kwa igana. Nori koro rizuza wako. Iye. Noni ngiri. Tone itinda hake kuhihora ndo na wena halakari. Iye. Kukaka wewa mbewe ketia. Abedhi. Wea mbozi. Jekere vya nabedhi ni kata riri. Kwa narewa musimani ukuikaka unukuda na ilo vye. Kwa wikio maundu mariko. Maundu maya. Iii. Niwega bedhi. Iii. Na tukika itu kela nagiria nazimu. Iii. Na mwraindi uyoko hakejira. Iii. Nigeza riri. Mwaurone tamuguwa kamule igana. Digiaga denaduri arata kwa umane dari unyodo au kwa ukirora ground yule ikarite aduri tatano toka nao kanaduri tatano ni ina dugai tu ona dua tiyo kiharereje te maudu maige nebuwa to dure maudu masimo de ne harereje e no kire kire makaria e ni ukamya mu kire ukirikani mwaito nya musie kwa muthuri e bi woka e Osi wala kaya kutaidhia kuhile. Osi wako bagira oguo. Yes. Akuro gatonya kwake Friday. Eh. He. Ogechomoka ko uri. Ee. Gridate 60 ukarago. Tondu uri tokare okijani muiritu awira. Tokare okijani famu hadi. Tabu famu. Ee. Ya muuda. Saba boy. Ee. Wako marita inasiya. Arapa kufagira kuira ati atumia othe arogongoro mutumia uri mamobilizaga mathikagiriria. Ee nake hau. Thi nake ha uyu niwe na nikyo ndakwinduka atire. Na mutumia wakanithe nake hau. Ee. Agacoka kuma hau nienyitete mafamu handi othe machaba boy. Yes. Ena representative wa machaba boy. Ee. Wanyita. Ee. Na yuthi. Yes. Othe me hau. Ee. Oisomoka kou. Ee. Sabenta dukorago. Yes. Ane kutuhurira guku. Ee. Ajikiria ithano kwa wethe chichia mihenya. Ee. Na guku gichagie kaundu no ni guka gucoti. Thina. Rio na bia. Tuliona ito siya huko negeredia. Giri magana mata tupata tuitha harere kuri ya duwa.